Kama ilichoma hizi zote hapa. Hapa nyama mtu angejua ni nini inaendelea. Mbona yani ilifika tu huku. Nikone. Hello. Yes, hello guys, your producer here again, Lewis Momanyi, na tuko kwa ground tena. Hapa tuko hiyo area ambayo hii mkasa ilitokelezea, na hapa ukiangalia ni kando tu ya Nyayo Estate, ni nyuma tu ya Nyayo Estate na hii pande ingine. So kama Mr. Cameraman unaweza onyesha hapa hivi tafadhali. Cameraman tafadhali, just zoom this end. Onyesha kwanza pale. Onyesha hiyo. Unaona hiyo gate, hiyo ndio gate ambayo ni ya hii mahali ambayo kulikuwa na hizo ma LPG gas. Hiyo ndio hiyo gate. Na hii ni pande ya nyuma. Sasa hii ni pande ya nyuma. So mkiona hapa tuko na guest hapa yetu, na anataka tuambia yeye alikuwa affected aje. Unaona? Juu tumepatana na yeye hapa na amesema hii mahali hapa, hii sehemu ilikuwa ni sehemu yake na ilikuwa ni carpentry shop kubwa hapa. So tutangojea tu yeye mwenyewe ndiye atatueleza. Yeye ndiye anaweza tupatia hii story vizuri. So mom, nataka tu niambie kwanza unaitwa aje? Mimi naitwa Drusilla Memo. Drusilla Memo. Hii ndio area yetu ya kupata riziki yetu. Okay. Tulikuwa tumeweka biashara ya kujikimu maisha. Yaani mahali ambao tunaweza pata riziki ya kusomesha watoto wetu. Tulikuwa tumejaribu sana, tukaweka biashara ambayo ilikuwa inaonekana biashara ya pesa. Biashara yenye ilikuwa inagharimu kama 2.5 milioni. Ambapo watu wa kampuni walikuwa wanaweka garage yao hapa. Ilikuwa garage ya magari tu. Baadaye wakakuja wakaweka gasi. Lakini sisi tulilalamika tukiwaambia gasi haifai kukua hapa katikati ya manyumba. Lakini vile tukalalamika wakakuja wakafukuzwa hapo. Baadaye walirudi na njia nyingine, wakaendelea na biashara zao. Sisi tukaendelea na kazi yetu sababu hatukuwa na uwezo. Na vile tukaendelea tu kung'ang'ana, ndio hiyo kupitia hiyo hali tuweze kusomesha watoto. Sasa ilifika juzi usiku. Kama wengine wamefunga hapa, kuna watu tunaishi hapa. Usiku ilikuwa saa tano ya usiku. Ulikuwa umefunga? Tulikuwa tumefunga lakini bado tuko ndani. Okay. Kuna wale wanafunga wanatoka, kuna wale wanafunga wanalala nyumba zenye siko nyuma. Sasa kufika kitu kama saa 11 nilisikia watu wakisema eti kuna kama gasi ina leak. Lakini wenyewe hawakusema. Sasa sisi jioni. Ulikuwa umeacha wafanyikazi hapa? Wafanyikazi walikuwa hapa. Sasa wao walifunga kawaida ya kazi yao wakaenda. Kuna wale wako na duka hapa karibu walifunga na wakaingia kwa manyumba, lakini walikuwa na hofu kidogo sababu walikuwa wanaona ni kama hawako sawa. Kumaanisha hii kitu walikuwa kuna ile fununu kidogo? Hakuna fununu, lakini ni harufu. Harufu ilitoka kama ya gazi, lakini hawakujua sababu wenyewe hawakutambua, hawakusema kuna shida yoyote hapo ndani. Okay. Sasa sisi tukafunga kawaida yetu tukarudi kwa manyumba. Kurudi kwa manyumba kufika saa 5 ya usiku tulisikia mlipuko. Hiyo gasi ilikuwa inalipuka, inakufuata kila mahali huko. Ilikuwa inalipuka hapa, inaenda kupata mtu wako karibu na Terafifu. Inalipuka hapa, inaenda mpaka Quickmart. Wakati ilikuwa inaendelea kulipuka, sasa watu waliamka hiyo usiku. Ikifika saa 5:30 ilikuwa mambo ni mabaya zaidi.
Sasa sisi kama wale wa biashara ya chini unajaribu kama hakuna kitu ulikuwa utoke nayo. At least uwe umefungua mlango na uokoe maisha. Ukingangana ndio utoke, moto imekukabidi mbio mbio. Sasa kama wale tulikuwa tunaishi na wao hapa walichomeka vibaya, wako hospitalini. Wengine walikuwa wanakimbilia usalama, waone watapata usalama wapi. Lakini kila kitu ilichomeka. Mpaka tukauliza serikali itatukumbuka kama sisi watu wa biashara ya chini tulikuwa tumengangana, tupate riziki ya kulea watoto na hatuna chochote. Hakuna mtu alitoka na kitu kwa nyumba. Hakuna chakula, hakuna pesa, kila kitu ilichomekea kwa nyumba. Ile maisha tulikuwa tumengangana tumefikia, sasa tumerudi tukiwa zero. Hakuna chochote tuko nayo. Tumebaki tukilia sababu hata matibabu kupata imekuwa ni shida. Na sasa nikuulize, okay, hapa ni biashara yako ilikuwa hapa na imechomeka. Na umesema ilikuwa ya mamilioni. Ilikuwa ya kitu kama 2.5 sababu mashini yenyewe ni ile mashini yenye inakata na inachonga. Inakata immediately inachonga. Na inachonga. Kuna ile mashini nyingine inashona. Nayo ni ya pesa mingi. Okay. Tuko na mashini nyingine pia ya kushona lakini inashona tofauti. Na kuna mashini nyingine yenye kama unataka kutoboa kitu yote na mashini unatumia hiyo. Hata hizi vitu hizi mzuri ya kuenda kwa maofisi pia ilikuwa inatengenezwa, lakini sasa hizo mashini zote ziliungua. Tukawa hatuna chochote. Na pia hii kiti hii ilikuwa imebaki hapa hiyo usiku ama hii ulala tu hapa? Ilikuwa ndani. Ilikuwa ndani. Vitu zilikuwa zote hapa. Mlikuwa mnajaribu kurusha nje? Sasa hawa ni wale walikuwa wanakuja wanajaribu wakati wakati zimamoto zilikuja kuzima. Sasa wakati walikuja moto imezimika kabisa, hizi ni zile hii ndio mabaki ilikuwa imebaki. Sasa walikuwa wanatoa wanarusha nje. Na sasa wewe unaishi wapi wewe sasa Nyumba sina. Kwa nyumba pia kulichomeka. Sasa hapa tulikuwa na nyumba nyuma. Ulikuwa unaishi hapa nyuma? Mahali tu. Ulikuwa bado hapa kwa biashara bado mlikuwa na bado kulikuwa na nyumba. Alafu ambapo kuna mahali tunakombolea watoto. Hapo kulikuwa na nyumba. Ndio yote hii imeisha hivi. Hiyo imeenda yote. Okay. Kuna mahali tuko na nyumba ingine. Hapo nayo ndio walijaribu kukimbilia usalama pia. Mtu akijaribu kushuka moto inampata inamuumiza. Na wewe hiyo wakati ulikuwa wapi? Wakati huo mimi nilitoka hapa kwa nyumba nikikimbia ndio niokoe watoto. Watoto walikuwa hapa? Watoto walikuwa saidio wengine. Na watoto walisaidika. Wako sawa? Ngawaje mimi ndio ulipata chuma iliruka ikanigonga hapa. Na ikanigonga hapa kwa mdomo, meno imefungwa. Zoom that tafadhali. Ndio tu karibu. Meno imefungwa. Hata hii miguu pia majirani mingi kwa mwili, ingawaje ni kila mtu nasema wacha uvumilie. Sasa ile msaada tunahitaji ni serikali ijue sisi watu wa biashara ya chini tutakaa namna gani, sababu hatuna namna. So sasa kama saizi hauna mahali pa kuenda kulala? Mimi sina mahali pa kuenda. Hata sina chochote. Hata nguo hii nimefanya kupewa tu. Kwa sababu sasa unaona kila kitu ikichomeka mpaka nguo kila kitu ilichomekea. Hakuna kitu iliokolewa kutoka kwa nyumba, sio kitanda, sio nini, kila kitu. So umesema mlikuwa na watu wangapi wengine hapa? Tulikuwa watu 5 hapa. Hao wengine wako na majeraha mbaya sana. Sababu wao nilijaribu kufungua mlango nikatoroka wao watoke. Nao sasa kuna wale walikuwa mmoja anakimbia achukue labda hata kama ni simu atoroke nayo. Katika ile hali ya kukimbia simu. Katika ile ya kukimbia apate msaada ya hiyo simu anapatikana na moto. Kwa hivyo hapa hii kijiji ya Mradi, hii Mradi mzima hakuna usalama, tumeumia.
Umeumia, watu wamekufa wengi zaidi. Kuna maybe tuseme kama ni MCA ama MP ama mtu yote mwenye ako katika serikali wa hii area yenyu amefika mahali hapa Hivi sijawaona, ingawaje nimeona wakitoka huko juu wameniambia wakuja wanipate hapa. Niliona ule spokesman alikuja, lakini umeona kama kuna mipango fulani yoyote ile imepangwa ya watu kama nyinyi wale mmehusika kwa hii janga hii? Nimesikia wamesema kuna msaada. Lakini hatujaiona, tunangoja tuone. Hakuna mahali mmekusanyika nyinyi wote wale mmepatikana na hii maneno msaidiane? Kuna watu wamekusanyika huko social hall. Lakini sasa hata kama watapata chakula, mahali utaenda kufikia ndio hakuna. Utaleta hiyo chakula ukae nayo nje. Sasa wanapeana chakula. Lakini bado mahali pa kupika hata hakuna. Mahali utapikia wapi, utaishi wapi? Na hii muda sasa vile tuko hivi, hauna hata pesa, hata shilingi moja unaweza kufungua nyumba mwenyewe, na mwenyewe hawezi kukupea nyumba bila pesa. Na sasa saa hii vile nyumba zetu zimechomeka, wale wako na nyumba pia watakuwa wanaitisha pesa mingi, ambapo sisi hatuna mapato yoyote. Na sasa watoto umewaacha wapi? Watoto wako tu wanazunguka kwa sababu hakuna nje nyingine. Ni wakubwa? Watoto kuna wadogo, kuna wakubwa. Wa miaka ngapi? Kuna miaka 14, kuna wa miaka 6, 7. Haujui mahali wako sasa hivi? Nimewaacha tu hapo sababu saa hii hakuna vile unaweza fanya, hata ukitembea na wao unasikia. Umewaacha social hall ama wale? Nimewaacha tu hapa ndani, wanashunguka tu. Wako hapa ndani? Wameenda hiyo barabara tu. Okay. Pole sana. So hebu ambia watu hapa unaitwa nani, na tafadhali wapatie namba yako juu na watu wanakutazama hapa. Mtu anaweza taka kukusaidia, na hana namba, hana jinsi ya kukufikia. So peana tu namba yako tafadhali, mtu anaweza kusaidia hapo. Mimi kwa majina naitwa Drusilla Memo. Mkaaji wa hapa mahali tumeathiriwa. Kwa mtu yote yule mwenye ako na msaada ambao wanaweza hitaji kutusaidia, sababu niko na watoto pia wale mayatima, nilikuwa nang'ang'ana hapa ndio nipate pesa niwasaidie. Sasa hiyo safari imegonga mwamba. Yeyote anaweza kuwa na huruma wa kusaidia, anaweza saidia. Uko na simu yako uliweza Simu yangu ilifunjika, lakini niko na namba, nitaitengeneza. Okay, tuseme kama mtu anakutumia kitu kwa simu itasema jina gani? Jina itasoma Drusilla Mogire. Drusilla Mogire. So watu wetu hapo jamani, kama mko na kitu kidogo mnaweza saidia mama hapa Drusilla, tafadhali namba yake wacha apeane hapa, na pia tutaiweka hapo chini. Mumtumie kitu kidogo ile mnaweza tuma jamani, msaidie juu unaona ni mama na ako na watoto pia, hata anashindwa aende wapi. So Drusilla, tafadhali tupatie namba yako. Namba yangu ni 0711 85 61 55. 0711 85 61 55. Drusilla Mogire. Sawa. So watu wetu jamani, kwa ile spirit ya sisi kwa sisi jamani, kama wa Kenyans for Kenyans, jaribu mtumie mama kitu kidogo ile mtaweza, hata sisi pia tutamwachia kitu kidogo hapa, aone hata kama ni kitu ile atafanya, hata kama anaweza pata mahali watoto waweke maka kitu kidogo. So hatuna mengi ya kusema kwa sasa. Kama dawa mazee, this has been Matunda Live. And as you can see mazee, this is real, this is happening, this is how the ground looks like, these are the injuries, the victims mazee. And as we told you mazee, Matunda TV is true, we do come to you on what is on the ground mazee, sio kupa hapo nje unasikia manini, tunaifuatilia mpaka ndani, na leo tumeingia ndani ya kijiji hii na tumepata mambo jinsi yalivyo mazee. Jo, follow us, like us, and please if you never subscribe and press that bell. Always we love you, and Matunda TV as always. Respect my ninjas, and we are out.